kazi mtaani ni mradi ulioanzishwa na rais uhuru Kenyatta ili kumsaidia kijana na kumwezesha kupata mapato hasa wakti huu wa janga la korona nchini kwa kweli kazi imekuwa ya manufaa kwa vijana wengi ambapo tumepata kazi tunashughulikiwa pia kwa vifaa za kazi unaona juzi tumepatiwa gambo so wanatusaidia pia mask tunapata so tunipongezi na maybe tu, tuombe ikae kwa muda kwa sababu wengi wetu tunaitegemea vilevile mradi huu utahakikisha kwamba usafi umeimarishwa katika maeneo yenye mazingira duni jijini nairobi mradi huu wa kazi mtaani kwa ushirikiano na mpango wa kitaifa wa usafi nhp ulianza kwa kuajiri vijana kutoka maeneo ya madhare kibera mukuru na korogosho tunashukuru sana kwa hii kazi kutukujia hatukuwa tunatarajia bus korona vyenye imekuja imefunika vitu mingi sana imeharibu majobu imeharibu biashara so tunashukuru tu kwa hii jobu kutukujia because inatu, inatusaidia nashukuru sana kwa hii kazi hata tungependa kushukururz na wenyewe hii job. imetuokoa hata kama tuko ut, slums. sio tunajulikana si lakini kwa kazi tunajiweza enyewe kusema kweli kazi tunafanya iko sawa serikali iendeleze hii kazi hata hafte korona juwenyewe mayuthu wengine tuko na laka, kazi lakini kitu tulikuwa tunaomba unaona tumepewa gambu tulikuwa tunaomba tupewe gloves hataunaona at za kazi wiki chache tu baada ya mradi huu kuanzishwa lalama tayari zimezuka the first week tulifanya kazi watu wakapata pesa sisi tukauliza pesa zetu kwa nii hatujapata tukaambiwa tungojee majina zetu bado hazijawekwa wapi kwa system the seond week watu wakatumiwa pesa tukauliza tukaambiwa system iko na shida hiyo time walituma mtu akakuja akatuadres hapa akasema majina zetu ziko kwa system lakini kuna shida wanataka kuisuluhisha then the next week tutapata pesa sisi wote kama kawaida hka ssi tunafanya kazi na tujaili po pesa zetu hapa kuna watu wenye wamekaa kwa manyumba hawajaili pa nyumba zao ni vijana wanaofanya kazi eneo la mukuru kwa ruben wanadai kwamba tangu walipoanza kazi hawajawahi pata mapato yoyote tumekuwa tukifanya kazi hapa kutoka tarehe nan tumekua tukita kufuatilia so tumekuwa tukijaribu kufuatilia kufuatili hziesa wamekua wakituambia gojeni gojeni ria yes, shida but sisi tumekuwa tukifanya kazi with patience because tumeona ni wakubwa so kitu kituee tunataka kujua wamekuwa kwa system kwa system kwani how, how does long it take, how long does it take? uingia kwa hiyo kwa sababu sasa ni kama wanatubeba kama watoto wadogo chifu wa eneo hilo wakionekana kutuliza pupa za vijana hawa wengi wanasema kwamba wiki tatu zimepita tangu ahadi ya malipo kutolewa huku juhudi zote za kutafuta haki zikiambulia patupu tulitumwa tukaenda kwa dc hapo ndio tutasaidika hakuna venye tulisaidika tuliandika tu majina na pesa zetu hazikukuja tulienda na mkuu tuliambatana na chifu hadi ofisini ambapo alitoeleza kwamba kucheleweshwa kwa pesa imesababishwa na hitilafu ya mitambo pamoja na mambo mengine ila wafanyakazi wote wataweza kulipwa mapato kamili hatu japata shida kubwa kwa hii kazi isipokuwa wakati wote mahali kuna vijana lazima kuwe na matatizo fulani mtu anaona kazi inatakiwa kuwa namna hii e, tumekuwa na shida ya vijana ambao wamekoza kukuja kazi na wakawa na wakati tuli, walikuwa placed. kuna wale waliwa wali, wali waja captured kwa payment ambayo DC wetu anaendelea kuishughulikia ameishughulikia kabisa wakibakia tu na ahadi pasipo matendo ya kuwatia moyo vijana hawa sasa wamebaki wakijiuliza kazi ndiyo ni kwa vijana ila pesa ni kwa nani feith kaulu runinga ya